Majina naitwa Lea Mumbi na nafanya hii kazi ya scrap hivi. Lakini kama hizi chupa na plastic zimekuwa na bei ya chini sana. Kila kitu yani imekuwa na bei ya chini sana. Tunaweza omba watuongezee tu pesa kwa kila kitu yenye tunachukua. Kila kitu saa hii iko chini na tena huwa nini mizigo ziendi sana. Unakuta ukipeleka hii kama umepeleka hii wiki unakaa kama mwezi moja tena hujawaona tena. Sasa inakuwa iko na challenges mingi sana. Niyo.